بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka 1440 katika darsa ya kitabu Tauhid al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. تلفكي باب ما جاء في الرياء ملانغو أمبو أتتاجى باذي نصوص زلزقوجة كتك قرآن نسنة kuzungumzia arriya. Warriyau masdar raa muraatan wariyaan wa huwa an yaqsida an yara an-nasu annahu ya'malu 'amalan 'ala sifa wa huwa yudhmiru fi qalbihi sifatan ukhra. Ria ni kule mtu kukusudia watu wamuone anapofanya amali kwa sifa fulani, kwa maana ataka watu wamuone, kwa mfano ana khushuu katika ibada yake, ama ikiwa ni ibada ya mali kwa yeye ni mkarimu, lakini ndani ya moyo wake ameficha sifa nyingine kuwa makusudio yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali makusudio yake ni watu wamuone. Waliyadhu billah. Wa munasabatu dhikri hadha albab fi kitab at-tauhid munasaba وكوتاج ملنغه كتك كتاب التوحيد أنه لما كان الرياء مخلا بالتوحيد ومحبطا للعمل الذي قارنه ناسب أن ينبه عليه المؤلف في هذا الباب مناسب وكوتاج ملنغه كتك كتاب التوحيد kuwa kwa sababu jambo la ria ni lenye kutia dosari na upungufu katika tauhid, bali ni lenye kuiharibu ile amal ambayo ndani yake imeingia ria, ikawa imenasibiana atanabahishe muandishi rahimahullah juu ya mlango huu kwa sababu umeigusa tauhid ya Muislamu. Qala rahimahullahu ta'ala wa qawlillahi ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sema mimi ni mwanadamu kama nyinyi. إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي ننلتوا وحي أنما إلهكم إله واحد كوانبا منغوين أنا استحق كوابديوا من موجة بكياك. وتمام الآية آية إشياء
فمن كان يرجو لقاء ربه من يكترجيا ككتانا نملواك فليعمل عملا صالحا باسنا أتند بتندو ذيما ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ولا أسم شركي شيئوت كتك إبادة يملواك. قل الخطاب هنا للنبي صلى الله عليه وسلم أي قل للناس وأنبي سيما هبا أن يزمم زيوا نمتم محمد صلى الله عليه وسلم أنبي وأوانبي وات إنما أنا بشر مثلكم أي في البشرية ليس لي من الربوبية ولا من الإلهية شيء mimi ni mwanadamu kama nyinyi sina chochote katika sehemu ambayo anastahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa maana similiki chochote katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala wala sistahiki chochote katika ibada bali mimi ni mwanadamu kama nyinyi sistahiki kuabudiwa فاسنا الله سبحانه وتعالى ولا سنا صفة يوتك كصفة يوونغو يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد أي معبودكم بحق الذي أدعوكم إلى عبادته معبود واحد لا شريك له yule ambaye mnayemuabudu kwa haki ambaye nawalingania nyinyi katika kumuabudu ni mmoja peke yake hana mshirika na yeye Allah subhanahu wa ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbihi ay yakhafu al-masira ilayhi wa yatma'u liru'yatihi yawm al-qiyamah yoyote yule ambaye aogopa kuwa atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atarajia kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama faliyamal amalan saliha wa huwa ma kana muwafiqan li shar'i Allah maqsudan bihi wajhuhu na afanye vitendo vyema na vitendo vyema ni vipi ni vile ambavyo vitafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na awe anayekusudiwa katika vitendo kama vile ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake wala yushrik biibadati rabbihi ahada ay la yurai biamalihi asiwe ni mwenye kujionyesha katika vitendo vyake anavyovifanya أحدا نكرة في سياق النفي فتعم كل أحد كائنا من كان هيني نكرة حيكو سليو امتو معلوم نيميكوجا كتك سياق يكو كانوشا بمعنى كومينجيا هفنداني كلا كيتو بمعنى haijuzu kwa kuwewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kitu chochote kingine kiwe kitakavyokuwa al-ma'na al-ijmali lil-aya yaqulu al-allama al-fawzan hafidhahu Allah ta'ala ya'muru Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam أن يخبر الناس أنه بشر مثلهم في البشرية ليس له من الربوبية والألوهية شيء الله سبحانه وتعالى كتكه آية أم ومريشم تمواك صلى الله عليه وسلم
awape habari watu wote kuwa yeye ni mwanadamu katika wanadamu, ni mwanadamu kama yeyote mwingine. Na ndio sababu iliyopelekea wale waliokanusha, eti wakakanusha kwa kusema kuwa aba'atha Allahu basharan rasula, hivi kweli Allah aweza kutumiliza mwanadamu kuwa mtume? Eti katika sababu za kumkanusha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa hawa kwa mfano Makuraishi, wao wajinasibisha na Ibrahim alayhi salatu wassalam na Ismail alayhi salatu wassalam, ambao wao wakiri kuwa wale walikuwa ni binadamu, lakini alipotumilizwa kwa wao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema aba'atha Allahu basharan rasula, vipi Allah hivi atumiliza mwanadamu kuwa ni mtume? Na hata kama wangeteremshiwa malaika wakaambiwa huyu malaika sasa ni mtume, wangemkanusha kwa sababu nia yao si kuifuata haki. Kama ni haki amekuja nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangeifuata. Na pia wangelisema kuwa kwa sababu yule ni malaika, yeye waweza kufanya vitu sisi hatuwezi kufanya. Kwa hivyo akituamrisha kitu tuweza kukataa, tukasema kuwa yule malaika sisi ni binadamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza katika hao hao wanadamu mitume. Na mitume wote walikuwa wakiwaambia watu wao maneno haya, in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Hakuna tofauti katika ubinadamu baina ya mitume na watu wengine. Tofauti iko wapi? Yuha ilayya. Kwa tukija katika ule ubinadamu wa mitume ni kuwa hawana chochote katika sifa za uungu, bali ni binadamu kama vile binadamu wengine, na hili jambo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulitangaza na kuliweka wazi. Na mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingi sana akaliweka hili wazi na kulifundisha kwa umma wake, mpaka kufikia kumwambia binti yake Fatima radhiallahu anha kuwa ajiandae kwa amali na kumwambia la ughni anki min Allahi shay'a, mimi siwezi kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapoamua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siwezi kurudisha. Amwambia binti yake radhiallahu anha, bali akawaambia jamaa zake wote kwa ujumla, la ughni ankum min Allahi shay'a, kuonyesha kuwa sikuja hapa kusema kuwa mimi malaika. Sikuja hapa kusema kuwa mimi nina sifa katika sifa za uungu. La, mimi nafikisha ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na wanavyozungumza ghulatu sufia leo na kusema kuwa mtume wa salama ameumbwa na nuru, na sisi sote tufahamu kuwa mtume wa salama asema wa khuliqatil malaika min nur, malaika wameumbwa na nuru. Tukikubali hiyo, itabidi tuseme kuwa mtume wa salama alikuwa nani? Ni malaika, si binadamu. Lakini aya za Qur'ani ziko wazi kabisa, bali maneno ya mtume salama, ana sayyidu waladi adam, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Bimaana yeye pia ni katika watoto wa nani? Wa Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hana sifa katika sifa ya uungu alayhi salatu wassalam. Wa innama muhimmatuhu iblaghu ma yuhihi Allahu ilayhi, kazi yake ni kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia. Wa ahammu ma uhiya ilayhi, na katika kile ambacho ni muhimu kabisa katika wahi aliyoteremshiwa mtume Muhammad sallam, anna al-ma'bud haqqan ma'budun wahidun,
هو الله لا يجوز أن يشرك معه أحد في العبادة ولا بد من المصير إليه في يوم القيامة. كلا كليتو مهم كبيسة كتك وحي عليه ترمشي وانتو محمد صلى الله عليه وسلم نكوى أن يبدي وكو حقي نموجة بكياك الله سبحانه وتعالى هيجوز كم شركيشا na yoyote yule katika viumbe wake katika ibada, na ni lazima watu watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, wapende wakatae, watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la budda. Hata wale wanaokanusha Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu wao, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. ولي وليكفور ولدائك هوات ففلي وسكو يقيام ففلي زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. الله سبحانه وتعالى أمم بيمتم واكي صلى الله عليه وسلم أواجيب أقسم قل وأنبي بلا وربي يعني ديهم تففليوا نأبكم ولوانكم تففليوا لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم كشم تجليش وكيالم ليقوم كيفاني ولمنغون وذلك على الله يسير نهل جامب نجي بيسك والله سبحانه وتعالى لو كممت وتكيتي أوازن كفكريا إكيوا الله أمكوليت أولك وهوكو hivi kukuregesha kutakuwa na uzito gani? Wewe ulikuwa hauko kabisa wala hutaji. Lau kama tutarudi sasa hivi hapa tukarudi miaka 100 iliyopita, hakuna hata mmoja katika sisi tuloka hapa alikuwa yuko. Miaka 100 tu iliyopita hata mtu mmoja hapa kukwepo. Sasa ikiwa alikuleta hapa wakati wewe ulikuwa haupo wala hutajiki, hivi baada ya wewe kuwa ushakuja ulimwengu na watajwa na wajulikana, atashindwa kukurejesha tena mara ya pili? Na ndio maana Allah akapiga mfano kama huo, kuwa kuwarejesha wanadamu ni sahali zaidi. Ikiwa mtu atapima kuumba na kufufua, atakuta kuwa na yote mawili ni sahali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa akili, kwa mfano ukitumia akili yako, utaona kuwa yule aliyekuleta baada ya kuwa haupo ni sahali zaidi kwake yeye kukuleta baada ya kuwa upo. Falladhi yarju an-najata fi hadha al-yawm min adhabi Allah yasta'iddu lahu bil 'amali al-khalis min ash-shirki al-muwafiq lima shara'ahu Allah. Yule anayetarajia aokolewe na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na ajiandae kwa amal ambayo ina ikhlas ndani yake, safi, haina shirki ndani yake, tena iafikiane na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo masharti mawili ya kukubaliwa amal. Sharti la kwanza ni ikhlas, bimaana ile amal uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya mtu yoyote mwingine akuone. Na pili, iwe amali yako itafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana usibuni ibada ambayo hakukufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wowote ukibuni ibada yako, ujue itakuwa imekosa sharti katika masharti ya kukubaliwa amali. Kwa hivyo ni lazima uiangalie ibada yako katika mizani hii, kwa lazima iwe na ikhlas, na pili ni lazima kuwe na mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad SAW katika amali unaoifanya. Amali ikikusanya nguzo hizi mbili, basi biidhnillahi taala amali kama ile itakubaliwa.
مناسبة الآية للباب أن فيها الأمر بإخلاص العمل من الشرك الذي منه الرياء مناسبة وهي آية كتاج وكتك ملنغه نكوى اندنياك منا أمري كوى مرشواتك ونا إخلاص كتك عمل عمل إيوه تتكسيك كتك مانا الشرك نرياء نمتك جيونيش كتك عملياك ukija katika jambo hili leo ikiwa kuna asri ambayo ina uzito sana katika mtu kufanya ikhlas katika amal basi tuishi katika asri hizo ilikuwa wakati wa salaf mtu akitaka kufanya ria labda katika ibada ambazo zaonekana lakini mahali ambapo hakuna watu si rahisi mtu kufanya ria sababu hakuna mtu yomuonyesha lakini subhanallah leo katika asri hii sisi tunaoishi kila kitendo anachokifanya utamkuta mtu kile kitendo chake ataka ulimwengu mzima uone kuwa akifanya na kusudia nini akiswali apiga selfie yo swali ama mpa mtu hebu nipige picha na swali kisha itia kwenye Facebook au mtandao yote mingine aonekane yuwa swali akiwa yuwatoa sadaka basi kuna video ili atajivuta hivi huku yompa maskini sadaka akiwa yuwafanya kitendo chochote amealikwa atajipiga picha amealika atajipiga picha amefanya munasaba wowote ambao ndani yake pengine kwa tarajiwa mtu atapata ajiri utamwona na leo imefikia mahali umra na haji subhanallah yani utashangaa shekhi anapovaa ihram yule mtu hebu nipige moja arusha niombeeni dua jamaa Allah takabalia umra yangu shetuma ya akhi je hii ni lillah ni kwa ajili ya Allah kweli wewe wajijua ndani ya moyo wako ulipoiweka ile picha watu wa kuone umevaa kwa mfano ihram makusudio yako nini ikiwa si kuonekana yani kuna mtu aweza kufundishwa maana ya ria tena baada ya kuwa hivi unavyofanya iko wazi kabisa yule anayejipiga picha wakati mtu hamuoni yuko Kenya huku yeye yuko kule afanya haji ama umra ajipiga picha kisha amtumia mtu amwambia niangalie hivi nilivyo hivi kweli huyu hakukusudia ria au hakukusudia kujionyesha sasa alipiga nini ile picha ikiwa hakukusudia kujionyesha sasa njoo kwenye tawafu siku hizi wana vijiti siku vigongo gani vile vyaudhi kweli kweli vigongo virefu hivi utamwona mtu yatufu kisha huku yatoa salamu kule ya akhi hadha lillah hal hadha lillah madha abqaita lillah kitu gani unambakishia Allah subhanahu wa ta'ala bado basi akiwa yuwa sali rakaa mbili baada ya tawaf amwambia mtu nipige picha na hapo ndio wakati na sala rakaa mbili jamaa pia maji ya zamzam akinywa apiga picha apiga tama yeye piga hiyo huu wazimu huu huu wazimu huu wa ria huu subhanallah bado kuna sa'i baina safa wal marwa hiyo yapigwa live live yani uone yeye afanya sa'i baina safa wal marwa huku yuenda ameshika kile kijiti chake mtatoa watu macho jamani amshika kile kijiti akinyosha huku yatembea basi washapishana leo inna safa inna ona pumbavu wako nyuma ya kelele kwa nilikuwa sikio toka nchi gani hapo huku yueleza huku yuendelea akimaliza sasa kuna kule kunyoa kipara sasa sasa hapa atawatafuta wale marafiki wa kucheka cheka wale naye ajipige picha kile kitwa chake kile kisha cheki hiyo angalia hiyo kisha wale kwa jamaa tuataka vipi tufundishwe kuwa hapa kuna ria
Je, hivi mtu watakikana ajiogope nafsi yake, hatujui hilo. Ikiwa mtu mwenyewe ambaye ajaribu kuwa na ikhlas, ajiona ana upungufu katika nafsi yake katika hilo jambo. Wallahi wapigana na nafsi yako kwa ajili ya kuwa na ikhlas, kisha ujitie kwenye fitna kama hizi. Arafa jamani, arafa mahali patukufu pale. Wallahi tuona watu, mtu ainua mikono hivi, muongo, si atiomba dua, muongo, haombi dua, hata si ukweli. Ainua mikono hivi kisha akunja uso, kisha ambia mtu nipige picha, kisha kipigwa atuma. Waiona hiyo? Tuko arafa hapo, si khushuu hiyo. Ah, hii kuna ikhlas kweli hapa? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alafu akishamaliza ibada, akishamaliza haji, sasa ndio pale ajivuta, jamani nishamaliza ibada yangu, niombeeni Mungu rudi tena hapa, kuna mmoja anapenda kufanya hivi, niombeeni bwana msinisahau, ajifanye yualia. Jamani, kama hizi si ria, riani ipi? Hebu tufundisheni kama hii si ria, riani ipi? Mimi nataja mifano haya ili tuelewe kuwa hili jambo liko sana katika asri yetu hii. Tuchungeni sana amali zetu, wallahi tutakuja kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuna chochote. Wabada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaone yale ambayo hukuyatarajia. Na hadithi ya wale watu watatu watakaokuwa katika watu wa mwanzo kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam ni mashuhuri ya fahamika. Yule aliyepewa ilmu, yule aliyepewa mali, na yule aliyepewa neema ya kupigana jihad fi sabilillah. Hajasema uongo anapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ile neema niliyokupa ulifanyia nini? Ikiwa ni mali, asema sikuacha katika njia za khairi, isipokuwa nilitoa. Anfaqtu fika, nilitoa kwa ajili yako. Kwani hakutoa? Alitoa, alitoa katika njia za khairi nyingi tu, lakini katika fika, shibhe jumla hii, hii fika hii, kadhaba, katika hili tu amesema uongo, kwa sababu hakufanya kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tambia kadhabta, umesema uongo. Sio kuwa amesema uongo hakutoa, la, ametoa. Ama alitoa ilmu, alisoma Qur'an, au alipigana jihad fi sabilillah, ni kweli alipigana katika dhahir, watu wanaona upigana lillah. Lakini aliposema fika, Allah akamwambia kadhabta, hukufanya kwa ajili yangu wewe, ulifanya ili watu waseme. Faqad qil, na watu washasema. Thumma ya'muru bihi fayushabu ala wajhi ila an-nar. فالله المستعان. ما يستفاد من الآية: أولا أن أصل الدين هو إفراد الله بالعبادة. أصل نمسنج ودين نكم بكيشا الله كتك عبادة أسي شركيش ونشجوت. ثانيا أن الرياء شرك. رياء نشرك نرياء يوزكو شرك أصغر ikiwa ni katika baadhi ya amali itaharibu ile amal ambayo imeingia ndani yake ria. Na yaweza kuwa shirkun akbar ikiwa kila anachokifanya ni ria'an wa sum'atan, kama walivyokuwa wakifanya nani? Wanafiq. Allah subhanahu wa ta'ala sema yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiq walijionyesha kuwa ni Waislamu, lakini ndani ya nyoyo zao walikuwa wameficha kufur wal iyadhu billah. Ria ya aina ile ni shirkun akbar. Ama ria katika baadhi ya amal ni shirkun asghar, na ni katika madhambi makubwa. Thalithan, anna shirka alwaqi'a min almushrikin huwa shirku fil ibada. Shirki ambayo imetokea kwa washirikina ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada, na hasa ibada ya dua,
كموومبا اسيكو الله سبحانه وتعالى. رابعا أنه لا يجوز أن يعبد مع الله أحد. هيجوز كوابوديوا pamoja na الله سبحانه وتعالى mtu yoyote yule chochote kile, لا من الأصنام ولا من الأنبياء والصالحين ولا غيره. سيو سنام ولا mitume ولا watu wema ولا yoyote yule. بمعنى anayemwabudu sanamu na anayemwabudu mtume katika mitume wa Allah, wote wawili wataambiwa hawa wamefanya nini? Shirk. Hakuna tofauti. Na hivi ni kweli kuna watu walikuwa kiabudu mitume? Naam. Kama manasara, manasara wa muabudu Isa alayhi salatu wassalam, na Isa ni mtume wa Allah. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. نهي آي كوازي كوا كل كويب والي ولي تشكولي عيسى عليه الصلاة والسلام نما ما ياكي نميونغ وويل قاسنا الله سبحانه وتعالى نواك ولي وابود وتويما كمما قريش ولي مابود اللاتا اللاتا كتك مجواب وتفسيري لرجل كان يلت السويق للحجاج نبونا موجة علي كوا أكيوان دليا شكولا ما حجاج أكيوابا شكولا لكوا فني خير علي بفريكي وكتنجيزا سنامو وكمبوشو كمبوكا لبوان كيشا وكموابودو باسنا الله سبحانه وتعالى. هكونا تفوتي يولي أبودو سنامو huyu aabudu kaburi, yule aabudu mitume, wale waabudu watu wema, wote hao waambiwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada si swala peke yake. Kuna watu ukimwambia aabudu lakini kwani amswalia, kwani amfungia? Kuna ibada kubwa wanaoifanya pale ya kuwaomba wale pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kitendo cha kuomba maiti na wengineo akiita nini? Shirk. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم مكي وومبا هواسكي مومبيينم نوومبا ولو سمعوا ما استجابوا لكم نلو كما وتسكيكم فانو هاوزي كويتكيا مومبيينم ويوم القيامة يكفرون بشرككم سكو يا قيامة وتكنوش هي الشرك من وفنيا الله أكيتكتنو تشكو وومبا هاوميتك ونيني لشركم بالله. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. نا الله أكوكم كووت ونوام بس يكويه الله سبحانه وتعالى كو من كفور الله سبحانه وتعالى. نهي للمؤمن مسانا ليدوك صبا ذيوات وكم بكيلو ونتوكفاني الشرك سوى لكن هو وليه عندي الشرك ينيرزس. Kuna wale waliobudu mitume wacha mawali. Pamoja na kuwa ni itikadi ya kisufi kuwa wali katika ummati Muhammad aweza kuwa bora kuliko mitume wa Banu Israeli. Hii ni itikadi ya kufur. Kuitakidi kuwa asiyekuwa mtume aweza kuwa bora kuliko mitume. Sitaki kusonga sana lakini kila ukisoma itikadi kama hizi zao wazidi kufahamu kwa nini mashia imekuwa sahali kwao kuwageuza baadhi yao kuingia katika ushia. Kwa sababu itikadi kama hizi pia ziko kwa nani? Kwa Rafidha. Rafidha waitakidi kuwa maimamu wao wamefika daraja kama anavyosema Khomeini kuwa wale aima mathna asharia wamefikia daraja ambayo haijafikiwa na la malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Hakuna malaika yoyote hata Jibril aliye karibu na Allah zaidi wala mtume yoyote hata mtume Muhammad SAW amefikia daraja ya maimamu wao. Andhar al-ghulu hadha wal-kufr. Na huku wengine wasema kuna mawali ambao ni wabora kuliko baadhi ya mitume wa Banu Israeli. Na hili hatulizungumzi sisi, wao wenyewe wazungumza.
nitakupa mfano wa mazungumzo yao. Kuna mmoja aeleza kisa akinasibisha na al-Imam al-Ghazali rahimahullah. Na al-Imam al-Ghazali aliteleza katika mambo mengi sana, ingawa wengine wasema kuwa alitubia kabla ya kuondoka. Na kama ilivyo ada ya kisufi ni kuwa visa vinavyoelezwa ni ndoto. Fulani ameota kuwa Mtume Muhammad sallama amekaa pamoja na mitume wengine, mara akaingia al-Imam al-Ghazali. Alipoingia pale akatoa salamu, salamu alaikum, mitume wakamuitikia. Kisha Musa alayhi salatu wassalam akamuuliza al-Imam al-Ghazali, masmuk, na hiki kisa kipo eh? Kimetolewa na mmoja wao kwenye video, sio mmeiona. Al-Imam al-Ghazali akamwambia, ana Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, siyo Muhammad ngapi, al-Ghazali. Musa akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia uzushi na uongo eh? Akamwambia, undhur ila hadha, ana sa'altuhu an ismihi, mimi muuliza jina lake tu. Fayaqulu li ana Muhammad ibn Muhammad, ma sa'altu an hadha, sikumuuliza mimi nitajie babu zake, mimi namwambia jina lake nani. Sema, wa anta ya Musa ama qulta lillah hiya asaya atawakka wa alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra, anta ma qulta lillah hadha. Hivi hivyo sema, nenda kaiangalie kama sema hivi. Musa akamwambia, sadaqta ya Muhammad, sadaqta, al-awliya fi ummatik khairun min anbiya bani Israel. La ilaha illa Allah, subhanallah. Yani bimaana al-Imam al-Ghazali ni mbora kuliko mitume wa bani Israel. Na haya hatukuwa singizi, kwa sauti hii niloitoa ndo alivyozungumza bwana, na jamaa yetu najua lahja yake. Sadaqta, sadaqta ya Muhammad, zumzai mushaelewa nani, haina haja ya kuwa wale washasikia washajua namzungumzia nani, lakini ndio itikadi inayotakidiwa. Kwa hii guluhi ndio inayokatazwa, kwa sababu yapelekea watu mpaka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitasimamia hapa, nitasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, استغفرك واتوب اليك، وبارك الله فيك.